Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, wakati tunarekodi katika kipande cha kwanza cha ndoto 7, tulikuwa tumefika ndoto ya 5. Ndo kwanza tunaanza kuielezea, ikajikata ghafla katika kurekodi kwetu. Na vitende ya kazi vyetu havituruhusu kuunganisha kipande. Sasa inatulazimu tutengeneze kipande cha pili ili kuwa ni muendelezo wa sehemu ya pili. Kwa samahanini sana kwa wale ambao tumewakata. Pengine mlikuwa tayari mmeshaanza kusikiliza, mpo katika motion, imekatika ghafla. Na vile vile tulikuwa tumeishia ndoto ya 5, na ndo kwanza tulikuwa tunaianza, kabla hatujaielezea ikawa imekata. Sasa moja kwa moja hebu twende katika ndoto ya 5, na hapa tulikuwa tunaelezea ndoto 7 ambazo ukiziota ndoto hizi basi ni ishara kwamba utapata mali, maisha yako yatakuwa mazuri, utapata riziki muda sio mrefu. Sasa tunakwenda kuendelea kwamba ukiota ndoto hizi basi tambua mali, riziki muda wowote vinaweza kukujia. Alhulmul khamisu, ndoto ya 5 katika zile ndoto ambazo tumekuwa tukizielezea, basi inasema fathul babi ba'da ighlaqi, ni kufungua mlango baada ya kuwa ulikuwa umefungwa. Anyara naimu baban, muotaji akiota anaona mlango mughlaqan, umefungwa. Thumma yuftahu lahu, kisha unafunguliwa mlango huo, basi fahadha yadullu ala zawali dhiqi wa fathi abwabi rizqi. Hii huonyesha kuondoka kwa dhiki na kufunguliwa kwa milango ya riziki. Kwa hiyo yoyote akiona ndoto kwamba mlango ulikuwa umefungwa lakini ghafla ukafunguliwa ndani ya ndoto, atambue kwamba ni ishara na dalili ya kwamba sasa ule ugumu wa maisha yake unakwenda kuondoka na riziki zake zinakwenda kufunguka. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya ndoto hii. Twende katika ndoto ya 6. Alhulmu sadisu, ndoto ya 6. Ndoto hii ya 6 inatuambia ru'yatu dhahabi awil fidda, ndoto ya kuona dhahabu au fedha. Akasema ya kwamba anyara dhahaban au fiddatan duna israfi au fitnatin, mtu akiona dhahabu au fedha bila pupa wala fitna, basi tafsiri yake akasema fahadha yu'dhin birizqin wa malin ya'ti min haythu la yahtasib. Hii ni bishara ya mali na riziki itakayokuja pasi na kutarajiwa. Kwa hiyo ukiona ndoto hii, basi inaashiria kwamba riziki yako, mali yako itakuja haraka sana, tena ghafla, bila hata ya kutarajiwa. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto hii, na ni moja kati ya ndoto ambazo ukiziota basi ni ishara kwamba maisha yako muda sio mrefu yanakwenda kuwa mazuri sana. Alhulmu sabi', ndoto ya mwisho ambaye ni ya 7, ulama wanasema ru'yatu nafsihi yad'u Allah wa yabki, ni kuota kwamba nafsi yako inamuomba Mwenyezi Mungu huku unalia, unamuomba Mungu huku unalia. Ulama wakasema anyara al-insanu
mwanadamu kuona annahu yad'u Allah wa huwa yabki bi khushu'i. Mwanadamu akiona katika ndoto, ameota katika ndoto ya kwamba analia, yani anamuomba Mungu huku analia, lakini kwa khushu'i, yani kwa unyenyekevu, basi fahadhihi min aqwa dalaili alfaraji wa tafriji rizqi. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa kabisa za faraja na kufunguliwa kwa riziki ya mwanadamu. Kwa ukiona ndoto hizi ndugu zangu, mpaka hapo tumekamilisha ndoto 7. Ndoto za mwanzo zimekatika katika kipande cha nyuma, na hichi kipande cha pili ambacho tumekuja kumalizia, tumekuja kukamilisha ndoto 3 ambazo zilizokuwa zimebakia. Basi al-ibra, mazingatio, ulama wanasema idha sadaqati ru'ya wa saluha al-qalbu fa inna Allaha yubashiru ibadahu bil khairi, kwamba ndoto njema pamoja na moyo ulionyooka ni bishara kutoka kwa Allah ya kheri inayokuja. Ukiota ndoto njema ni bishara inayotoka kwa Allah na kheri inayokuja. Sasa basi, ikiwa utaota ndoto hizi lazima uzilinde ili hicho ulichokiota kikutokee. Kwamba umeota ndoto hizi ni ishara kwamba utapata maisha mazuri, utapata riziki, utapata mali, utapata pesa. Sasa huwezi tu kupata hivi hivi, kwa sababu hata mchawi akigundua kwamba una dalili ya kupata kheri na baraka, mchawi anaweza akakufanyia ubaya. Sasa hebu twende tukaangalie dua fathi abwabi rizqi ba'da ru'ya salihah. Dua ya kufungua milango ya riziki baada ya kupata ndoto nzuri zenye ishara kwamba wewe utapata riziki. Dua yake ni hii, inasema ikiwa utaota ndoto hizo zikakuletea ishara kwamba wewe una dalili ya kupata riziki, basi kithirisha sana kusoma dua hizi asubuhi na jioni kwa kusema Allahumma ya Razzaqu ya Fattahu ya wasi'a al-fadli in kunta hadhihi ar-ru'ya bushra minka fahaqqiqha li khairan tahqiqi. Allahumma iftah li abwaba rizqika allati la ta'laq wasquni min fadlika saqiyan hani'an la faqara ba'dahu. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka waj'al rizqi tayyiban mubarakan waj'alni shakiran lahu. Dua hii utakuwa ukiisoma asubuhi na jioni. Sio mbaya kama utaisoma mara 7 asubuhi na jioni. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea kheri. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na yeyote anayemcha Allah, basi Allah humfungulia njia ya kutokea na humruzuku kutoka asikotarajia. Na katika aya nyingine Mungu anasema wa fis samai rizqikum wama tu'adun, na mbinguni kuna riziki yenu na yale mnayoahidiwa. Allah anakuahidini kitu kizuri na mtapata riziki kutoka mbinguni. Mwisho kabisa, naomba tuitumie sana dua hii, lakini tusiache kusubscribe, tusiache kushare na kadhalika, tusiache kujiunga katika grupu letu ambalo litatupelekea kuweza kuingia
katika mfumo wa mafunzo bora ya dua na harakati mbalimbali za kidini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.